Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People. Kama Simba wao mechi ya maamuzi kwa ajili ya kumaliza ligi kwa kuchukua ubingwa. Kosti wao kama wanapoteza na wanajiwekea kwenye nafasi ya hatari zaidi kuzikosa zile milioni zilizoingia kwa ajili ya udhamini msimu unaokuja. Kwa sababu mwisho wa siku timu kuendesha ni kazi ngumu, kurudi daraja la kwanza ambako hakuna kitu chochote, ni afadhali ukawekeza saizi hapa ili uweze kubaki na kuangalia unawezaje kujipanga msimu unaokuja. Kwa hiyo kama kosti nadhani wachezaji na wamekuwa na historia mbaya na Simba kwenye mechi za Dar es Salaam. Na kwa ujumla mechi za Simba misimu miwili kwa kosti zimekuwa sio nzuri. Kwa hiyo nadhani kwa leo watakuja na tahadhari kubwa. Kama inashindikana basi at least wapate pointi moja. Kikubwa wao ni kuwaheshimu Simba na kuwapa nafasi Simba ya kuenjoy kwenye eneo lao la uwanja na kuliko eneo la nusu ya coast. Kwa hiyo ukisema unaenda kuwa force kule kwao ili waje kwako, watakuja kweli. Na kufanya makosa watakuadhibu. Kwa hiyo kama coast naona wanahitaji tahadhari kubwa na heshima kubwa kwa timu ambayo wanacheza nayo, kwa sababu nadhani hata pointi moja kwao itakuwa imeongeza kitu, na bado wana mechi takriban mbili nyumbani ambazo wanaweza wakapata matokeo na kusalia kwenye ligi au kucheza playoff. Hivi unafuu zaidi kwa Coast leo utakuwa upi? Simba kuchezesha kikosi chao kile wanachokuwa wanachezesha, au wale ambao wamekuwa mara nyingi wapate nafasi leo ndo wakawekwa? Unafuu utakuwa wapi? Mimi nadhani kama mimi na prefer kucheza na timu yao ambayo imekuwa ikizoea kucheza kuliko wale watu ambao hawapati nafasi ya kucheza, sababu wao ndo wanakuwa na kazi kubwa ya kuprove kwamba wanakaa nje kimakosa. Yani kwa sababu tu nafasi ya kucheza haijapatikana. Wakati mtu aliyecheza anaweza kuja na psychology yake kwamba sisi tushakuwa mabingwa, sina haja kuumia, nahitaji kwenda kucheza FA finali na vitu kama hivyo, ikawa at least inaleta kitu kwa Coast kuliko mtu ambaye hana cha kupoteza isipokuwa anataka kuprove kwamba mimi nastahili kucheza na mchezo wa FA finali natakiwa niwemo. Leo kitu kwa mfano kila Sheva kinajibu kina Ndemla. Yaani kazi itakuwa mlima mzito zaidi kwa Coast. Ni hatari mno. Inawezekana ikawa hatari mno. Kama nao watakuja na focus hiyo. Sababu mwisho wa siku mchezaji naye anaweza kuwa kadri anavuka nje anajihisi kwamba hapa mimi atanifanyeje, hakuna ambacho naweza kufanya. Kwa hiyo akiwakuta na anasema leo kwa sababu tume chenyewe ndio nimepewa na mimi, ngoja nicheze tu nimalize. Ya, wakiwakuta na hiyo hiyo akili ya namna hiyo inaweza ikawa ni faida kwa Coast. Lakini kama watakuta ni mchezaji ambaye alikuwa focus na anahitaji nafasi siku apewe ili aweze kuprove, nadhani mchezo utakuwa mgumu sana. Ni afadhali ukacheza na wale ambao wamekuwa wakicheza kila wakati. Tunafikiri Coast wale msimu uliopita walifanya vizuri sana. Lakini msimu huu unaonekana wameshindwa kufanya vizuri. Ni kweli kuondoka kwa wachezaji wao wale wangapi, suli Yanga, nani, kuna yule Yanga, Mamnyeto, yeah. Mamnyeto na yule Ibrahim Mwame, Sudi Abdalla Dondola. Ni kwa timu wachezaji wanne kwenye kikosi cha kwanza ni wachezaji wengi. Hususan wale ambao walikuwa ni muhimili, sio kuwepo tu kwenye kikosi, kwa sababu wakati mwingine kuna mtu anacheza lakini hata akikosekana huwezi kuona kama hayupo. Sasa wale walikuwa ni muhimili hususan kwenye eneo la ulinzi. Ukiangalia hata sasa hivi Coast wanaonekana wameruhusu idadi nyingi ya magoli na wao wakiwa wamefunga machache. Kwa hiyo unaona kabisa bado wana madeni. Kwa hiyo naona watu waliondoka walikuwa wana mchango mkubwa na timu, kwa kaliba ya timu kama Coast sio timu kubwa ambayo ina kikosi kipana kwamba wana watu watatu wanne ambao wanalingana uwezo. Akitokea mtu ana uwezo wake mkubwa, unaweza kuta kama yeye yuko kwenye 90 wengine wako kwenye 50 40. Kwa hiyo kusema utamreplace mtu wa namna hiyo ni kazi ngumu. Na nadhani hiyo itakuwa imechangia sana Coast kufikia hapa ambapo hapo.
Okay, hii ni Sports Roundup ya Clouds FM tukiwa hadi pale saa 8. Kamili endelea kuwa nasi. Tunatazama zile taarifa za kimichezo.